lakini walikubaliana except for Vihiga na Marsabit County. Wale hawajarudi, hawako kwa hiyo return to work formula. Ilikuwa ni Marsabit County na Vihiga County. Hii ni kwa sababu Marsabit County wakilishi wao walisema kwamba tuko na maneno na mahitaji mengine tulikuwa tunataka lazima ikamilishwe. Na hiyo lazima ifanyike na Marsabit County, sio national government sasa. So hiyo kurudi kwa kazi sasa ingeweza kufanyika kwa the national level. Lazima ifanyike hapo kwa county level. Na mahitaji haya ni ipi? Ni kipi ambacho kinawafanya kwamba wasikubali kurudi kazini? Sasa kwanza hapo ndio ilifikia. Ndio hao wetu hawajarudi kazini. Wale wengine wamerudi kazini countrywide. So sasa tule ile inatuleta hapo sasa ni ile ya Marsabit yetu. Yetu ni gani sasa? Kuna mahitaji kadhaa walikuwa wamesema lazima iangaliwe na ishughulikiwe. Kwanza nilikuwa ni kuchelewa na kupotea kwa mshahara. Hiyo ndio moja. Tulikuwa na medical insurance cover. Ya tatu ilikuwa ni promotion na redesignation. Ya nne ilikuwa non-remittances of statutory deductions. Kuna ile pesa ilikuwa nakata kwa ile ya kawaida ya mfanyikazi ama wafanyikazi wanataka ikatwe ndio ipeleke kwingine. Study leave kwenda kufanya masomo, kuongezea masomo. Alafu poor representation katika management. Yani hakuna wakilishi ya clinic officers katika management katika kiwango fulani. Alafu shortage of clinic officers. Kwa ujumla hayo ndo lalamishi walikuwa nao. So katika hii sasa tulikuwa tumekaa pamoja, tumeamua tutafanya nini. Tulipopata hiyo tukakaa sisi kama upande wa management ili tuweze kuona kwamba tuta address namna gani hizi issues ambao wako naye. Ya kwanza ni mambo ya salaries. Mambo ya salaries, tulikuwa kuna moja tunasema ya missing salary. Kuna missing salary ya November. November salary hatukupata. Sio wafanyikazi wa clinic officer peke yake. Ni wafanyikazi wote wa Marsabit hawakupata. Hiyo ni kwa sababu ambaye tungeweza kuepuka. Yani government to government tu. Sio yetu ambaye ilifanyika. Ilitoka pale, lakini kwa sababu ambaye shida tulikuwa naye hapo awali. Kwanza ile serikali ya ile ya kwanza na hii nyingine. Kuna financial issues zingine ilikuwa inaendelea. So haikuwa inatuhusu. So walisema hiyo pesa walikuwa wameshika mpaka watatuizo hiyo shida. So hatungeweza kulipa hiyo. Sasa wafanyikazi ndio unaona, unasikia hata baadaye wakati ya Senate walikuja kuita governor huko Nairobi, unasikia 8.2 billion imeenda. Hiyo ilishikana na hiyo sasa. Hakuna 8.2 ilienda. Najua 8.2 Samuel na Karo. 8.2 billion ni ile kitu ambayo tunapata kwa mwaka mzima. So 8.2 billion kwa mwaka inamaanisha hiyo ndo tunatumia kulipa mshahara ya wafanyikazi wote miezi 12 the whole year. Hiyo ndo tunatumia kulipa county assembly yote. Kwa sababu county assembly wanapata pesa kwetu. Iko kwa hiyo 8.2 billion. So na hakuna na matumizi ile nyingine, mshahara hakuna. So ukisema 8.2 imekuliwa inamaanisha miezi 12 mwaka mzima wafanyikazi hawajapata mshahara. County assembly hawajapata mshahara. Hawajapata ile pesa ile tunaitanga ile facilitation ile ya kwenda kufanya kazi hapa na pale, mkutano na nini. Yaani hakuna kitu ilifanyika Marsabit County. Kwa hivyo hiyo sio kweli. Na nafikiri ingawa basi ilipotea. Ama in the question ni kwa pesa ngapi? Ngoja nikueleze Samuel. Najua katika watu wangefaa kujua Senate kazi yao ni kufanya uchunguzi na kuangalia kazi inaenda vizuri katika county government. Hiyo ni jambo la kawaida. Lakini kwa wengine wanafikiria kwamba we ukiitwa kwa Senate ni kama umepelekwa death chamber. Hapana. Na lazima kila governor appear before the Senate kama kuna
kuna jambo la kuuliza maswali hapa na pale ama haijafanyika vizuri. Hiyo ni kawaida. Lakini kwa watu wanafikiri kwamba ukiitwa pale basi wewe ni corrupt to the core. Hapana. Ni kama hata ukiitwa kwa polisi uulize maswali hapa na pale, hiyo sio mwisho wa dunia ama ulimekosa until proven guilty. So hiyo ni jambo ambaye nafikiri hata ilirekebishwa hapo kwa Senate the first time, waliambiwa even ile vyombo vya habari walikuwa wameeneza hiyo habari, waliambiwa wakome kabisa. So ni mzuri kupata ile information sahihi ndio uweze kuongea ya ukweli na ambaye ina, inaweza kudhibitishwa na inaweza kuhudumiwa. Wacha turudie hiyo. Sasa hiyo mshahara ya Novemba hatungeweza kulipa baada ya hiyo. Unajua hiyo pesa sio ambaye pesa sio iko kwa mfuko wako ati kama hii imewekwa mahali fulani imeenda utatoa ingine ulipe. Hapana. Pesa ya serikali yote inafanyiwa budget. So kama ni hiyo 8.2 ifanyiwe budget, imefanyiwa budget. Hakuna kitu extra. Unaambiwa kuna extra hapa sasa hatujalipa ya Novemba tulete ingine. Hapana. Lazima ukae uone sasa utapata hiyo pesa wapi. Utafanya mpango gani, utafute pesa na ulipe. Hiyo ndio ile ya muhimu sana. Kwa hivyo hatungeweza kulipa baadaye. Lakini saa hizi mpango inafanywa. Tunatarajia kwamba inshallah Septemba mwezi wa 9. Maana hapo ndio tunatarajia vitu zitaenda sambamba. Italipwa. Hiyo ndio ya kwanza. Hiyo na hiyo ya Novemba. Hiyo ya Novemba. Italipwa Septemba. Italipwa Septemba mwaka huu. Ilikuwa Novemba 2023. Yes, italipwa hivyo. So hiyo ndio ile ya missing salaries. Ya pili kuna ile delay. Mshahara inachelewa. Sasa wanasema lazima tupate mshahara ikifikia tarehe 5. Waje sisi atutengeneze mshahara hapo. Mshahara wafanyikazi ya county government yote pamoja na serikali kuu inatoka kutoka exchequer. So hakuna hatuna uwezo wa kusema kwamba tutapata hiyo tarehe fulani. Tunategemea serikali ya juu ndio atuambie. Kwa hivyo katika hii ya delay of salaries na tulikuwa tumwaelezea. Acha nikupatie mfano wa saizi. Mshahara anachelewa kutoka juu na sisi hatungeweza kulipa mshahara ambaye hatujapata. Leo tarehe ni 19. Na sisi hatujapata mshahara ya juu. Na tutawalipa watu nini? Na wanataka by tarehe 5 tuwalipe. Inawezekana? Hapana. Kwa hivyo lazima tuwe realistic, tuangalie ukweli wa maneno, malengo. Kuna mmoja ambaye nakubali tulikosa. Tu communicate. Kuwasiliana na hao kuambia kwamba kuna shida kama hii, pesa imechelewa, hatujapata, tafadhali wasubiri wapate. So, nafikiri hiyo ndio kosa kubwa ambayo tulifanya kwa hii. Otherwise, hakuna mshahara imefika hapa Marsabit, na sisi tumekosa kulipa, ama tumechelewesha hapo. Sasa inafanya nini hapa tucheleweshe? Tufanyie kazi gani? Haina maana, haina faida, na hakuna explanation ambayo utapatia mtu. Kwa hivyo, hii ni ile madai tu ile ya huko nje saa zingine, watu hawana information kamili ambayo wanafanya naye. Na kile ubalo sasa inaomba nikukatize. Yes. Kando na hiyo ya mshahara ya mwezi Novemba mwaka jana. Hakuna nyingine hapo katikati because kuna wakati walikuwa wanadai kwamba sijui miezi karibu 6 7 hajalipwa. Kulikuwa na madai kama hayo wakati fulani. Juu tu sikitamu. Hebu zungumzie hilo. Sasa hiyo ndo madai nakwambia kwamba hakuna aina ukweli hapo. Ni ile mshahara ilichelewa miezi 2. Sasa haikuwa inakuja. Saizi hatujalipwa nilikwambia June. Wakati hiyo ilikuwa imechelewa mpaka May na April. Mwezi wa 4 na mwezi wa 5. Sasa wakashikanisha na ile mwezi ile ya November, sasa kasema miezi 3. Sasa ya November najua tumewaelezea. Sasa nyingine ni ile kuchelewa. Na hata hii pengine hatutapata mpaka hii mwezi ishe. So ni June peke yake sasa. Kando ile ya November chana bila June hakuna mshahara ile wanatudai. Except kuna cashos ambayo wako na issues ambayo tunaelezea. Ambaye hii inashikana na explanation, na nilikuwa nataka kwenda moja kwa nyingine mpaka vile tunaendelea. Ambaye inashikana na ile deductions, sir. Okay, endelea basi. Ikiwa inashikana na hiyo. So mshahara kwa sasa ile hatujalipa ni ile ya November last year, November 2023
na June 2024. Hiyo ndio hatujalipa. Na sijui kama mmepata ile, kuna wale ambao wanadai kwamba February 2019 pia kuna mshahara kama ambao hawajaweza kulipwa hadi kufikia sasa. Sasa wale wanadai, nasikia nilifuatilia baada ya kupata ile malalamishi. Mimi sikuwa, lakini ile information ilikuwa ni wakati huo waligoma. Wafanyikazi waligoma. Na katika hiyo kugoma, najua kuna wengine wako kazini na kuna wengine wanakataa. So nasikia wale ambao wako kazini walikatwa mshahara sasa. So hiyo ni ile ya strike walifanya katika mgomo. Wale wako kazini walilipwa, wale hawajakuja kazini hakulipwa. So unawaambia kipindi hicho wasidai chochote? Hakuna kitu wanadai sasa hivi. All right. Hakuna kitu.